Watakshiwa is I, and Anatowa is you. To make it possessive, you change wa to no. Wakarimasuka? Hai. Watakshi wa anata wa. Possessive. Watakshi no, anata no. Very good. Kore wa means this is. Kore wa? Kore wa nan desu ka means what is this? Kore wa nan desu ka? Paper is kami. これは何ですか? これは紙。